Leo nakupiga kichapo kinaitwa mwana ukome, ili ukome kutumatuma watu viumbe siku maiti katika kambi zetu za kijeshi. Pumbavu mkubwa. Mjeshi, nisamee bwana. Yaani hujui tu maisha yangu jamani. Hujui tu. Haya yote kataka mke wangu jamani. Haya yote kataka mke wangu jamani mimi. Singekuta mimi haya. Tena wewe kaka, hii ndoa iwaishi, iwaishi. Yaani leo leo mimi nakuwa mke wako na unakuwa mume wangu. Lakini sijakwambia. Mimi na wanawake wengine wawili. Je, utakubali kuwa mkeweza? Yaani, kwa jinsi maisha yangu yalivyo, nilivyochanganyikiwa hivi, yaani hata ungekuwa na wanawake 100 kama mfalme Buswati, si Muswati, wa Botswana, mimi ningekubali, mimi ningekubali, niko tayari. Niko tayari. Leo leo tufunge ndoa. Oh, jamani raha hizi. Haya asante mpenzi usijali. We mwanaume, tangia siku nimekupa kichapo mpaka leo hujavaa shati, hujavaa suruali. Mbwa mkubwa mpumbavu wewe. Sasa leo tunaenda katika nyumba moja hivi ili ukanionyeshe. Je, mmoja kati yao ndiye au siye? He, leo utaniambia tu. Napenda nikilewa nipande juu ya meza, nipande juu ya meza, nipande juu ya meza, za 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 kiru. Haya, twende tu. Yaani ujui tu mke wangu, ujui tu. Lakini kile kipigo ulichanganya sana akili mpaka leo unajiona sina kabisa, sina akili mpaka unajiona sina akili kabisa. Nipeleke Mirembe tu kutoka hapa kwa kweli. Twende na wadada, kama akiwa ndio yeye atajua juu hilo, nitamwambia wewe hapo ndio umenifanyia kitu kile. Yaani nyie wajida wangu nawaamini kindaki ndaki, mimi naibisha kuligweli. Yani mimi naibisha jamani. Yaani mnapigwa kichapo na mwanamke kweli? Na baya zaidi mnapigwa mnanitaja mimi jina langu. Ah, mimi naibisha kwa kweli. Mimi naibisha. Ah, wewe Kristo cha masiara yako wewe. Wewe yule demu anagonga kichizi, yani anapiga kinyama. Mbona mwenye umemshindwa? Mwenye yule ndevu umekuwa kama embe uso. Hapo tusilaumiane kwa kweli. Tusilaumiane Kristo. Wote ametukuta. Yo, hakuna haja kulaumiana kwa kweli. Kama wote umetukuta, umetukuta tu. Yaani nimepigwa mpaka nimepaka wanja, shido. Leo ni mwanamke sito msao katika maisha yangu jamani. Yaani hapa cha msingi tule mkakati mipya na tuunde kundi letu. Ukiangalia wote tuna mipala hapa. Kundi letu tulihitaji jamani. Kundi letu tulihitaji. Aha, sasa nimeelewa ndugu zangu. Sasa hapa tuunde kundi. Tuunde kundi na wazo moja zuri sana. Najua wewe Akshikumari ulikuwa una rafiki yako Mchina yule, na inasemekana yule alikuwa ninja yule. Sasa unaonaje tukachukua ujuzi kwake? Unajua tukiwa ninja mzee tunayayuka, yani kama tunakuwa kama mashetani vile. Tumia mnafikiria hilo wazo, tuwe maninja. Ah, yule mbona mimi namjua, yupo na rafiki yangu sana, atatusaidia tu. Na nataka niwaambie hili kundi nalipa jina rasmi, linaitwa Ninjas Viparangoto. Ninjas Viparangoto, nasemaje, humta tutaufunga tu, na tukiwa maninja tu. He, tukio la kwanza tunaenda kulifanya kwa mjeshi yule yule, na kwambia atajua ajui, atajua ajui. Yankisi kula aleki, yedi mimi sio kupigwa hivi Usmani jamani, mimi sio kupigwa hivi. Alosababisha yote yani mke wangu, yani huyu mwanamke nikimpata mimi, nikimpata yani anasababisha mimi natafuta hela kwa tabu kulikweli. Yani nasemaje, mimi hili aliishia hapa, aliishia hapa, napigwa kama mtoto mimi, napigwa kama mtoto. Da, tulia tu. Oh, chuman, vipi mwanangu? Ala, mi mwanao tena? Umine tunogovi, tena unashikia na mke wangu. Tangia nini mimi kama mwanao? Tangia nini wewe kwa rafiki na mimi? Oh, chuman, wacheri wanatema table change.
Meja imepinduka wanachema. Chacha nikwambie tu kichu. Mke wako yule, mke wako aichekani. Yaani pachua kichwa kwa kweli nimemchindwa. Nimemfumania. Chacha mimi nakuja kuungana na wewe Ochoman. Na nakwambia hivi, nakupa ila ile ila yote aliyoucha mke wako nyumba. Mio nchela chini mimi ninayo. Nakupa yote rafiki yangu, lakini tuungane tu. Ala, kweli? Kunyagize. Ala, bubavu. Sasa nakwambia utakuwa mshikaji wangu kidaki daki yani. Mshikaji wangu kidaki daki. Nipi hizi milioni 30 bwana? Nipi milioni 30 kanime nyumba gini? Yani, yani, nakushukuru sana mwanangu. Nakushukuru sana mwanangu. Ochumani, chiwa hilo tu mwanangu. Chiwa hilo mshikaji wangu. Yani, nitakupa na vingumu vya ajabu ajabu kidogo, utakuwa na viwejo vya ajabu. Yani utawakomesha watu na kwambia utawafanya chochote unachotaka. Mke wako amenifuga chana na chila kwa kweli. Mashim na bibi Wema, inayo furaha kuambia kama ndio yenu imekamilika. Sasa nyinyi ni mke na mume kisheria. Sawa ki, sasa mke wangu Wema, tuondoke, tusipoteze muda. Tusipoteze muda mke wangu, nakupenda sana. Mkuu wangu Tabu, karibu. Niambie, maana siku nyingi tujaonana. Vipi, mwenzi wa jambo, Hashim? Ah, jamani mzee na wewe. Ini hapa tuko wawili tu, alafu unamzunguzia Hashim. Unapunguza utamu bwana, unapunguza utamu. Jamani, unamaanisha nini mkuu wangu Tabu? Unamaanisha nini mkuu wangu? Ah, we mzee. Sasa ngoja nione ninachomaanisha. Ah, jamani Tabu mkuu wangu, hapana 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 hapana. Jamani mkuu wangu Tabu, unafanya nini tena? Unataka nikisi mimi baba mkuu wako? Kweli? We mzee, acha ushamba bwana. Bado kijana wewe. Alafu damu yako bado inachemka. Ng'ombe ziki maini bwana, wewe vipi? Jiongeze. Jamani, mtoto utaniwa mtoto wewe. Jamani. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Umeamsha damu. Yaani umeshemsha damu yangu ambayo ilikuwa imelala miaka kama 10 iliyopita hivi. Ah, jamani unaona aibu mimi jamani, naona aibu jamani mkwe wangu jamani. Jamani. Leo jamani leo. Oh, leo ronali wetu. Hashimu utajua mwenyewe. Mkwe wangu, mizu kwa shani panda jamani. Kama mbwai na yue mbwai itu. Tuziti chumbani jamani, tuziti chumbani. Hashimu watajua mwenyewe. We mzee, umufuta nini hapa? Umufuta nini? Umufuta nini mbani kwangu? Mizu kujue kwanza, mizu kujue wewe. Lea, binti. Mbwai mina kujua, wede dake Hashimu wana. Sasa, nafikiri mimi kama nimekuja hapa, nimekuja tu ovyo ovyo. Usifanye hivyo bwana mtoto mzuri. Usifanye hivyo bwana. Au utakiela, utakiela. Mimi mwanajeshi mstaafu. Nimepewa mafao yangu milioni 900. Utakiela wewe mtoto. Utakiela. Nikubalie bwana. Nikubalie. Ah, kama una mahela. Milioni 900 jamani. Ha. Afu mtoto yangu nikwambie mzee wangu, mtoto yangu ilikuwa kuolewa na mwanajeshi. Kuolewa na mwanajeshi. Hey, lakini niimbie kwanza nyimbo. Niimbie nyimbo. Na nitakubali moja kwa moja. Hilo tu bibie. Haya ngoje saa kuimbie mtoto mzuri. Mtoto mrembo wewe jamani. Lengi ya mtume. Haya, twende kazi. Mtama wangu umekula, mpunga wangu umekula. Nipi kidogo nchangamshe damu. Nipi kidogo nchangamshe damu. Aka, sikupi, sikupi. Nipi hivyo hivyo, nichangamshe damu. Hii ni shuga yangu. Kazi yetu inakuwa ngumu kweli kweli. Tutafanya nini sasa ndugu yangu? Tutafanya nini? Inasema sielewi dole rafiki yangu. Sielewi hata kidogo. Sio umeshtukia. Ni watu jamani. Tulikuwa tunapiga hela mwanzo mwanzo, yani kwa kwanza na kwanza nimepiga hela kibao, lakini sasa hivi mambo yaendi vizuri. Kwa nini? Ehe,
Baba Fei, niambie haraka. Niambie haraka. Kati hawa wawili, nani anahusika kufanya tukio lile? Niambie haraka. Aka, jamani sio mimi, Mungu shahidi, sio hata mimi, hata kwa wewe mwenzangu tu, hata kwa wewe mwenzangu. Mama yangu wee, jamani wee doni wee, ili batututiani, dona nkansia jamani shoga yangu na nkansia kweli. Jamani kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu. Mke wangu, huyo huyo anayesema kwamba bado unitetee, unanikatia, huyo huyo ndio amesababisha huyo. Wewe binti, mbwa unakosa matunzo, mpumbavu mkubwa wewe. Leo utajua ujui, utajua ujui.